Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel. Amani katika bwana mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24 TV, na ukaribisha kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako kama kawaida ni mimi Safari Alimas, na kuomba uweze kuambatana nami mwanzo hadi mwisho wa taarifa ya habari. Nasema karibu mpenzi mtazamaji. Askari jeshi wa taifa FARDC batalioni wa Fuma wawili kufariki papo hapo pamoja na silaha zaidi ya 3 kupokonywa. Hao ndio matokeo ya ghasia yaliyoripotiwa katika jeshi la Fuma dhidi ya baadhi ya wazalendo katika kijiji cha Mwayenga katika kisanga cha Ubwari tarafani Fizi siku ya 3 ya wiki tunayo. Taarifa tunazo ni kwamba msafara wa wazalendo umeanzia operesheni yake ya kupokonya silaha kwa askari jeshi wa FARDC batalioni wa Fuma kuanzia eneo la Mizimu. Habari hii ya usalama mdogo inahakikishwa na baadhi ya wanaharakati wa mashirika kiraia eneo hilo ambao wamekemea vitendo hivyo vya wazalendo na FARDC kushambuliana wao kwa wao, na inapelekea watu wengi kuweza kupoteza maisha, kama anavyotoa picha halisi hapa kwenye line ya simu ya TV yako. Tumsikilize mmoja kati ya wanaharakati wa mashirika kiraia. Katika kisanga cha Ubwari ndani ya kijiji cha Mwayenga, precisement hapa Mwayenga, jana siku ya 3 tariki 26 mwezi wa 3 mwaka wa 2025, kijiji kiliweza kuingiliwa na kikundi cha wazalendo waliokuwa wakiongozwa na kamanda Anyemba. Kadiri na walivyoingia wazalendo walisema mission yao inakuwa ni kuchukua silaha kwa maaskari wa Fuma wanaopatikana maeneo za Ubwari ti Jungu. Mena wao waliweza kufika hapa, wakaomba maaskari silaha. Askari wa mmoja akatoa silaha yake, mwingine akatoa silaha yake, mwingine mmoja kabla mwenyewe anaresiste kutoa silaha. Wakati aliresiste kutoa silaha yake, basi wakalazimisha awapatie silaha, na ni hapo yule askari alifikiria kupiga risasi. Akafikiria kupiga risasi ya kwanza kwa askari wa wazalendo, haikubahatika kuingia, na ni hapo waliweza mara moja kumuangamiza. Kule chini kulikuwa mwingine askari ambaye alikuwa anachunga silaha ya mwenziwe, na wakati alipana yake ya kwanza akarudia tena mnyumba kusudi aende kuriposte na ile silaha ya mwenzake alikuwa anamchungia. Ni pale baada ya kutokuweza kufaulu kuua aliyekuwa akimpiga, waliweza kumpiga mara moja. Na hivyo kwa siku ya jana, kwa ngambo ya FARDC kulikuwa perte ya maskari wawili, kusema walifaulu kuchukua silaha 4 hapa Mwayenga, na waaskari wawili kupoteza maisha kwa ngambo ya FARDC, ila kwa ngambo ya wazalendo hapa kukua majeraha yoyote ile. Hata hivyo, wakati hayo ya kijiri, duru yetu inaongeza kuwa baadhi ya raia wengi wamejawa na wasiwasi mwingi na hata kujipeleka mafichoni kwa kuhofia usalama wao, kama alivyoshuhudia hapa kwenye TV yako mara moja. Na kwa ngambo ya waraia hapa kukua majeraha yoyote, selma tu wakati masasi ilipigwa mgini mlikuwa panike sana. Kuna watu wamoja walifikiria hata kushindwa kulala ndani ya kijiji cha Mwayenga, na walipomaliza preoccupation yao waliweza kujielekeza, kama vile walivyosema ni mission ya kuchukua masiraha kwa askari wa Fuma, walijielekeza mpaka kumigini ya mbele. Hiyo ndio situation yenye ilipita siku ya 3 tariki 26 mwezi wa 3 2025. Ilikuwa ni pande za masaa 10. Maskari hao walizikwa hiyo jana ya siku ya 3 le 26 mars 2025. Ilikuwa pande za masaa 4 za usiku ndio ambao askari hao walizikwa, kisha aliyekuwa kiongozi wa maskari hapa Mwayenga uweza kusumulia na viongozi.
Huko katika mji wa Uvira ni kwamba mlipuko wa kutisha ulitokea Jumatano Machi 26 katika manispa ya Kasenga mjini Uvira na kuwa watu wawili akiwemo mtoto mmoja wa miaka 9 na kumjeruhi mwingine. Tukio hilo lilisababishwa na askari mlevi ambaye alikuwa akijaribu kufungua guruneti katika kituo cha kunywa pombe. Mkasa huo ulifanyika katika wilaya Kasenga ambako askari mlevi alitaka kufungua guruneti kwenye baa hiyo na kusababisha maafa hayo. Kutokana na umati mkubwa wa watu ulimlazimisha na kumfukuza. Akiwa njiani alifungua pini na kifaa kilipuka na kusababisha kifo chake na mtoto wa takriban miaka 9 kuweza kupoteza maisha, lakini pia kuvunjika miguu abiria aliyekimbizwa hospitalini kwa matibabu ya ziada. Tukiwa tu hapo katika mji wa Uvira ni kwamba hata kama sisi ni raia, lakini tunahaja kusikia operesheni zimeanzishwa na Kamanyola imetekwa na sehemu zingine na sio kuendelea kubaki kimya kiasi hichi. Ndivyo amesema hayo notable Andre Byadunia Mashaka ambaye ameomba FARDC pamoja na wazalendo kufanya hatua sasa. Katika mazungumzo yake na TV yako, mwanaharakati huyo wa kisiasa kusini mwa jimbo hili amesema kuwa mpaka sasa bado anaendelea kufanya hatua za kuomba viongozi kuwajibika juu ya kuanzisha operesheni kama anavyoeleza. Kama jinsi mnajua ni kwamba Uvira, Fizi, Mwenga, sijui na upande mmoja wa Maniema tunaongozwa na secteur opérationnel Sukola de Sud Kivu ambayo ilikuwa inaongozwa na general ambaye amepelekwa Kinshasa na waza kwenye shida za magonjwa, na ajua wake Mondonga ndiye alikuwa anafanya interim. Alors hapa wakati tumeingia kwenye misukosuko, jeshi lienda linakimbia waadui kutoka Goma, Bukavu mpaka hapa Uvira, na wengine walifika mpaka Kalemi wakipanda mabato. Hapa dernièrement kukakuwa changement ya commandement militaire kwenye ya secteur. Katoa ule colonel Mondonga mwenye alikuwa bakatia mwingine colonel Gervais, na colonel Gervais sisi tukamwendexe kwamba iko parmi walikimbia na walitoka kule Nord Kivu wakafika Sud Kivu. Mwenyewe akaanza kujitetea kwamba haiwezekani yeye kukimbia, na tukamenase kabisa kwamba tunapaswa kufanya activite kabambi za kumkatala. Ndipo aliomba vice gouverneur aite reunion kabambi, na ile reunion tulikuwa mule tukakamata parole kama ba representant ya population civile ya Sud Kivu. Tukasema kwamba kila mwanajeshi ambaye alikimbia vita sisi hatumtaki. Hatuwezi kusikia mtu alikimbia kuanzia plus ya 200 km iko nakimbia vita hai kufungia Fre, Bukavu, Uvira na Fizi na Baraka. Sisi hatuwezi kukubali ile. Basi vice gouverneur akasema hapana. Kisha yeye commandant secteur mmebalitia kwa interim bwana Gervais Kambale kujiexpliquer. Wazee wakasimama wakasema hapana, hivyo amejiexpliquer kwamba haiko yeye na anatuambia tumpatie wakati ya kujipanga, atatuonesha kwamba yeye ni mwanajeshi wa kamili ku front, tumpe muda. Sasa nitafuta kuambia watu kama tunaeneza 3 semaines depuis ile wakati, na mpaka sasa tudaona lolote. Tuko tunasikia tu habari kwamba no walipatia bazalendo silaha kidogo, walipatia bazalendo silaha waende wapigane. Upande mwingine ameongeza kuwa jeshi la taifa lina mchango mkubwa ili kukomboa Kamanyola, Bukavu na sehemu zingine. Mzalendo yeye pekee hawezi kupigana bila renfort ya FARDC. Ça il faut mettre en tête parce que M23 ni jeshi ambalo linaungwa mkono na nchi sawa ya Rwanda. Na Rwanda iko na community kipande ya community internationale nyuma yabo kiniki kinawapatia silaha. Na mzalendo wa kwetu mwanatoka Fizi, Baraka, Uvira hata aende Bukavu na hana dawa, hana chakula na hana renfort. Hakuna vita bila renfort. Sisi ile haiwezi kuwezekana. Basi tumesha kawia. Nikaita kwenye radio hapa Uvira nikasema kwamba colonel anatukawiza, alitupatia promesse ya kuanza maoffensive, mpaka leo hakuna lolote. Nikaambia watu kwamba nitaenda kumuona governor. Nikaenda kumuona governor akasema tutaangalia mwache tuone namna gani tutafanya, na ndio tuko tunasubiri mpaka leo promesse ya gouverneur ya kusema kwamba anaweza tena kumuita colonel Gervais. Na wao ni serikali, na wote tuko tunawatilia macho kuwaza labda wanaweza kufanya quelque chose dans ce sens pour que FARDC bouge na wazalendo wa bouge pour que wakamate Bukavu na Goma. Na tulikatala sisi ile cessez-le-feu ya kusema kwamba kulikuwa cessez-le-feu sisi hatuioni, kwa sababu tuko tunaona kwamba kunakuwa deal katikati ya Felix na bwana Kagame. Kunakuwa mambo yao ya business ambao wanakuwa ndani, kwa sababu haiwezekani waite leo tunasema cessez-le-feu na kesho walikale ikamatwe na waasi. Ile inakuwa ni kutudanganya na kutupotezea muda. Ndio maana tulisema kwamba
lazima tujikamate en charge. Tumalizie taarifa yetu ya habari na kwa Walikale ambako ndege moja iliyokuwa na desturi ya kutuapa Walikale ili kuleta waasi wa M23 vifaa pamoja na jeshi imeunguzwa na ndege za kivita ina Sukhoi drone za jeshi la taifa FARDC siku ya 4 ya wiki tunayo pa Walikale, ndivyo zimehakikisha duru zetu zapo. Kwa mujibu wa gazeti la habari la Actualite.cd ni kuchapishwa huko mjini Kinshasa ni kwamba ndege hiyo imetua na ikamaliza shughuli zake ni wakati ilipotaka kuruka, ndipo ndege za kivita toka upande wa FARDC zimekuja na kuanza kushambulia kwa mabomu ndege hiyo ambayo imeunguzwa huko Walikale. Mpenzi mtazamaji wa Fiz News 24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa ni mimi Safari Almas. Sina la ziada na kuaga, ila nakukumbusha tu usikose ku like, ku comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Fiz News 24, média d'information en temps réel. Fiz News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.